Nataka kutoa habari kwa wananchi wangu wa Jomvu nikiwa kamati ya uchukuzi kuwa hivi sasa kandarasi imepeanwa ya Jomvu hapo Mariakani Road. Kwa hivyo vile barabara inavyopita hapa Mirimiki ndani, inavyopita hapo Bangladesh, inavyopita hapo Kibarani, vile ilivyo kutoka hiyo sehemu yote imefikia pale Jomvu ambapo ni pabaya. Contractor ameanza, amepewa kandarasi ile, ataanza pale mpaka Mariakani. Kwa hivyo tuna phase 2 ya hii A109 lot ambayo itatoka pale kwenda mpaka pale mpaka Mariakani, ambapo na hakika tukifanya hiyo, watu wangu wa Jomvu, hiyo maneno ya flow ya traffic itakuwa so easy katika kutoka sasa hata nje ya Mombasa kwenda kwingine. Hivi sasa Jomvu ni mahali ambapo hakuna shida tena ya usafiri kwenda town. Kutoka hapa Mikindani ni dakika 5, 6, 7, 8.